uzito, yani hakuna mpenyo kwenye ulimwengu wa roho. Inafika asubuhi jamaa anaingia na V8 sasa. Land Cruiser VX new model, ni nzuri. Magari yake asilimia kubwa ni meusi. Nzuri sana. Anaingia amefunga suti, na mimi siku hiyo sana ndo nimevunja kabati. Ila nguo zangu ni kama matambara tu. Nikaenda pale, nikafika kanisa, yani linawaka mpaka unasema ndo mara ya kwanza kusimama mbele za watu wengi. Sasa nahubiri, ila ninachokihubiri nakiona kabisa kama hakitoki, yani kinarudi kwangu. Hakuna kitu. Mimi hakuna sehemu, kwa sababu mimi kitu Mungu alichonipa ni kuombea watu. Ndo karama yangu. Ila sikuombea mtu, nilishangaa tu namaliza nashuka. Ukishuka tu kuna mtu ameshabeba vitabu kwenye gari yake. Ampi mtu anipeleke, yeye mwenyewe. Akanirudisha. Nifikisha sema, mtumishi, sasa kesho twende nyumbani upaone. Haya, akaondoka. Asubuhi anaingia na Mercedes Benz. Kila siku alikuwa anakuja na gari mpya. Ananichukua mpaka kwake. Fika kwake pale mlango unafunguliwa kwa remote, tukaingia, kuna mlinzi. Ingia kwanza, nikaona ana magari karibia 7. Nayaangalia nashangaa, nasema huyu jamaa katoa wapi hizi mali? Swimming pool nini, gorofa nini, kila kitu. Akasema hapa ndo nyumbani. Akuniingiza ndani. Ila tulisha tu hapo nje kuna sehemu za kukaa kutulia, huyu ni nyumbani, huyu ni fulani. Mtumishi twende bwana. Twende, niko busy na jirani, niko naenda Botswana. Alikuwa anaenda Botswana. Tukanipakia kwenye gari, tukaondoka. Tulipofika hotelini akasema sasa najua kwa sababu Bukoba kipindi hicho hapakuwepo na magari ya mchana. Ilikuwa lazima upande gari saa 11 kamili au 12 ndo linaondoka. Huwezi amini bwana. Baadaye akanipa bahasha ya kwanza. Hii hapa huduma uliofanya. Hii 120,000 ulipie leo ulale mpaka kesho. Kwa sababu alikuwa amenipenda Jumatatu. Hii 70,000 ya kula njiani. Hii 100,000 ya tiketi. Tutawasiliana, nitakupigia simu, nitakwambia namna gani na wewe unaweza kaibuka katika huduma. Nikasema hizi ni habari njema. Ila sijawaza kabisa kama ujamaa ni wa shetani. Basi alivyoondoka tu mimi nikachukua begi langu, nikaondoka nikatafuta sehemu ya shilingi 15,000 kama kawaida yangu. Kwa hiyo hapo nimesave viela, nakimbia kama 1,300,000 hivi kama sikosei na Vicent. Nikakata tiketi Ubungo Jumatatu asubuhi. Jumanne asubuhi sio Jumatatu. Nikaanzisha safari. Bukoba. Tukalala kama saa 4. Tukaamka asubuhi saa 6. Jumatano nilikuwa niko Mreba. Siku ya ibada nikaoga, nikaenda ofisini. Mzee wa kanisa alikuwa anahubiri siku ile, waliponiona walishangilia, walinipenda sana washirika. Walinipenda sana. Basi akahubiri, nikawaombea. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya kwamba niliweka kama hii ndio kazi Mungu alionitia. Watu wanapoamka asubuhi saa 1 kwenda kazini, na mimi naamka asubuhi kwenda wapi? Kanisani, kwa sababu kazi yangu ni kuhudumia watu. Kwa saa 1 kamili nipo kanisani Alhamisi. Nimemaliza maombi, niko ninatafakari, nasikia simu inapigwa. Nilikuwa na Tecno K7. Sasa ukumbuka hapo nina mpango wa kununua speaker, lakini wazo la speaker likafanyaje? Likafutika, likaondoka. Ujue Mungu huwezi kutumia hela za kishetani kwenye masuala ya kimungu. Huo ndio utaratibu. Hata wale wote ambao walikuwa wamejiunga na nguvu za giza, Mungu akitaka kuwakomboa na kuwatoa wamtumikie, waga kila kitu kinapotea, kinarudi gizani kilipotoka. Mungu hawezi kushiriki utukufu na kitu chochote. Sasa nikiwa pale nikasikia simu inapigwa. Halo. Jamaa alikuwa na sauti ilikuwa inalia kama yupo, sijui nikwambie, yupo kwenye kibuyu. Unajua maspika makubwa yale. Nasema, "Halo. Ninaitwa Dr. fulani. Nimepewa namba na bwana mdogo. Amesema wewe ni kaka yako, nilimsaidia. Si unaona alivyo, na mimi nitakusaidia." Akaniambia mimi ni agent wa Illuminati. Kwambia kabisa. Sasa kiukweli mimi nilikuwa Illuminati sijawahi kuisikia. Nisiwe muongo. Nilikuwa najua Freemason. Illuminati, nikakata simu. Nikaingia Google. Illuminati, nikaona Illuminati na Freemason ni kitu hiki kimoja. Sasa ile hali ya kwamba ni akipiga tena nisimpokee ikawa haipo. Akapiga nikapokea tena. Nasema mbona umekata, usiogope. Ingia WhatsApp hapo. Ingia WhatsApp. Akapiga video. Ila anapiga video hivi.
hivi. Anaonyesha chumba kimoja kilikuwa kimejaa dora nyingi, zimejaa, yani zimejaa mpaka kule juu. Ni kama matofali. Akasema sasa umeona hiyo, ngoja nikutumie ujumbe WhatsApp. Akanitumia masharti 11 ya kujiunga na Illuminati. Naelewa? Yale masharti. Sasa akaniambia chagua hayo masharti au uchague hizo pesa za majini ambazo kila saa 5 sijui saa 6 usiku majini yanakuwa yanagawa pesa, mamia ya pesa, si ndio hivyo? Yaani unazikuta tu sehemu iko namna ya kugawa. Mimi nikayasoma yale masharti. Nakumbuka sharti la kwanza wanasema ukishaingia sahau kutoka. Maana ukitaka kutoka adhabu yake ni kifo. Namba 2 wanasema usiwe na huruma. Nitaifafanua usiwe na huruma kivipi. Ndio maana watu wengi ambao wameenda kule hawana huruma na roho za watu. Yaani bwana Jackson unaumwa au na mama yako anaumwa au mdogo wako mtoto wako, umempeleka kwa mtumishi wa Mungu amuombe. Umezunguka hospitalini hauna kitu. Ila mtumishi anasema ili kumuona mtumishi 100,000. Hicho ni kitu ambacho sio huruma. Lakini pia tofauti na hicho, huruma wanasema mtu akikudhiaki na kuanza kukuingia kwenye mipango yako, unakuwa na nguvu ya kummaliza. Lakini wakasema nichague kitu cha kutumia. Nitatoa mfano. Manake mimi kama ningechagua kwamba nitatumia sukari, manake sukari yangu inakuwa na nguvu. Hata nikisema nauzwa 100,000 kilo moja, watu watanunua. Mimi naweza kuinunua 3,000 nikaiuza 100,000, si ndio hivyo? Namba 4 wakasema hakuna kafara ya binadamu. Unatoa tu wanyama. Lakini nataka nikwambie, nifafanue vizuri. Shetani Biblia inasema ni muongo na ni baba wa nini? Wa uongo. Hiyo tu inakuwa ni karibu mgeni. Wanakuchota, wanakukaribisha. Ukishaingia, umeanza kufanikiwa, wanakutaka kafara. Niseme hakuna mafanikio ya bure. Wewe unayetafuta, vumilia, muombe Mungu, usipende vitu vya shortcut. Ni shortcut kwa muda huu, lakini mbeleni utakuja kujuta na utakuwa na majonzi makali. Sharti lingine, lazima niwe na chumba cha siri cha maombi ambacho nadhani ninaongea na huyo master wao huyo baba yao ambaye ni shetani. Lakini namba nyingine, kuna mavazi maalum, yani unakuta mtu anavaa vazi jeusi siku zinafanana. Hata yeye anayenisikia afuatilie mtu mmoja kwenye kanisa lako. Unakuta mchungaji anavaa vazi jeupe kwa siku maalum. Sizungumzi kwamba wote wanaovaa. Yale mimi nilikuwa nimepewa siku ya Alhamisi lazima niwe navaa nguo nyeupe. Lakini sharti lingine, kila tarehe 13 kama siku 13 14 niwe na chinja mnyama ambazo ndo kafara. Nikishachinja huyo mnyama ninapika chakula kanisani, watu wanakula. Tayari hiyo ni kafara. Watu wanaokula wanakwenda kupata matatizo. Unaelewa vizuri? Na sizungumzi kwamba makanisa yote yanayopika vyakula ni ya shetani. Kwa sababu hata sisi Pasaka kuna mtu mmoja kutoka Marekani aliguswa, alinisikia EFM, akawa ametoa pesa na wengine wakachanga soda na nini, na mwenyewe akatoa za soda na nini, tukanunua vyakula, watu wakala. Sisi hatukutoa kafara kwa sababu kilipikwa na mtu. Watu wakala. Sisi sizungumzi kwamba ni makanisa yote, lakini asilimia kubwa unakuta watu wengi wamekamatiwa kwenye vyakula. Kuna uchawi wa kwenye vyakula. Hilo ni somo lingine, tutazungumza siku nyingine. Hii hapa ndio ile unaiona, unakuta kwa mfano nasema Pastor Filipo leo atakuwa sheri ya Ubungo. Atawagawia bodaboda mafuta, wote watajaza. Bodaboda shutukeni, ni hatari. Kwa sababu labda wamejaza bodaboda 2,000 mafuta. Wewe unapenda vya bure. Unajua mtu anakujazia mafuta ametoka wapi? Ile pesa iendi bure. Katika hao 2,000 kuna watu 100 au 200 kabla ya mwaka lazima waangamie. Watapata ajali, watasema ni uzembe wa bodaboda, kumbe walitegwa ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na masharti mengine ni kama ninayasahau. Lingine ambalo ndo lilinifanya nishtuke, wakasema nitoe majina ya baba na mama ili aone kwamba nyota yangu inaangukia wapi, ishikamanishwe katika upande upi. Si ndio hivyo? Alivyosema vile nikaanza kushtuka. Nilivyosoma lile sharti nikasikia kama roho wa Mungu sasa amerudi. Kwa sababu ile ilinivuruga kichwa, nilizunguka natembea nasema sasa nijiunge. Okay, nimekumbuka sharti lingine. Ilikuwa 11, ile sasa hivi nakumbuka 8, ile la 9. Lingine akasema nikishakubali atakuja. Zile gharama alikuwa anatoa huyo rafiki yangu. Atakuja huyo mtabibu. Atakuja. Ujue Freemason wana utendaji wa kazi tofauti tofauti. Wewe unaweza ukapewa hili, huyo akapewa masharti hivi. Nikaambiwa watakuja pale kanisani. Kisha kubali, tutanua ng'ombe mweusi. Huyo ng'ombe mweusi atakuja, tutachimba shimo, tutamzika pale kanisani. Tukishamzika pale,
ataingia kule shimoni, atafanya mambo ya kitabibu anayojua yeye. Akasema baada ya mwezi mmoja Tanzania na dunia nzima itanifahamu. Kwa sababu akasema wewe nyota yako ni kubwa. Na nizungumze, Freemason wamtafuti kila mtu. Wanatafuta mtu ambaye ana kitu, ambaye ana potential, ambaye ataleta matokeo kwenye jamii. Kama ingekuwa ni rahisi kujiunga kila mtu, ingekuwa ni vyepesi kwamba mwizi, makahaba wakaenda kujiunga. Na niwaambie hawa, huyu mtu ambaye unakuta tu ni mtaani, mtu anakuambia mimi ni Freemason njoo nikuunge, ni waongo. Wale watu wana siri kubwa sana ambazo hazijawahi kutokea. Sasa mimi ni kama Mungu alikuwa anafunguka tu, kwa sababu jamaa alishajua kwamba wamenipa pesa zao, kwa sababu zile pesa kumbe zilikuwa zimenuiziwa. Walishajua kwamba huyu tumempa pesa, lazima tumkamate, hata uweza kufanyaje kuchomoka. Basi ghafla pale nasoma yale masharti, ananipigia yule simu, kamwambia toka shetani, siko tayari. Nikakata simu. Nilivokata simu nikambroko ile na mbroko pale yule jamaa anapiga kutoka Botswana, kanipigia direct, sio WhatsApp, direct. Kanambia aha, ndio michezo yako, nitakutafuta hata kwa bastora na kufiatua bastora. Kamwambia utakufa mwenyewe kabla, kamwambia utapiga bastora risasi hazitatoka. Tukajibizana hivyo, nikakata simu. Roho ya woga ikaniingia, nikawaita washirika kanisani, kamwambia tufunge siku 3. Nikaingia toba, kwa sababu kwamba nimemkosea Mungu kwa kuwapa nafasi ya kuwasikiliza. Maana tayari shetani utakiwa umsikilize.